Ya kama ambavyo unaona tuko Zanzibar na timu sasa hivi ninachozungumza na wewe ndio inaingia kwenye boat. Mimi niko na na hapa ni binti wa Ibunga akiwa anapokelewa na mume wake aweze kuingia kwenye boti. Na angalieni vile boti itakavyo. Amepiga picha ngoja. Bibi na mabwana angalieni vile itakavyonesa. Lakini tunamshukuru Mungu hadi hivi ninavyozungumza boti haijanesa sana. Na baada ya watu wote kuingia sasa dereva anamwaga mbele kuna siti za kutalia. Dereva ndio anamwaga. Sababu hizo pia kuna Huyo alikuwa na asili ya Kihindi. Ana roho nguvu. Ana mufta chake. Bye huyo. Wote wanajadili wote huko kwa ndio. Bana wewe sio mtu wa kwenda kwa sababu ya kwenda. Au jela. Sehemu hapa mama anajirisha matako. Kama nakwambia jela lazima kuna sehemu ya adhabu. Sehemu yako ndio kwa sehemu ya zao. Fanya kosa unakuja hapo na kamili. Mzunguko wako unaona huo. Mzunguko huo ulikuwa ni sehemu ya kufanya haja katika ndoa.